Nilikuwa namuulizia mhusika mkuu hapa au sijui ndio wewe? Mimi ndio mhudumu hapa, mimi mhudumu mkuu hapa. Mimi ndio kila kitu hapa karibu. Nilikuwa namuulizia nafasi za kazi. Kama naweza nikapata kazi hapa. Sawa, lakini hapa nafasi za kazi zimejaa. Lakini naweza nikakusaidia ukapata kazi. Sasa mbona umesema yani hakuna nafasi za kazi, lakini unasema naweza nikapata kazi? Kuna sehemu nyingine bosi kafungua zaidi ya hapa au kuna kazi nyingine? Usijali. Wewe nitakupa namba yangu ya simu, tutawasiliana katika simu. Kazi ziko nyingi, utapata tu. Nitafurahi maana nina shida kweli na kazi dada yangu. Nipe simu nikupe namba. Hii hapa dada. Utanibipa hapa nipate namba yako. Sio jina nani ni save kabisa. Save jina. Msichana, samahani nakuomba mara moja. Mambo vipi? Poa. Umependeza rafiki yangu. Asante. Hakika Mungu amekuumba. Samahani. Wenyewe Waswahili wanasema chelewa utakuta mwana si wako. Labda tu mimi nikwambie ule ukweli dada yangu. Mimi nimetokea kukuelewa. Na ningependa unipe hata namba zako za simu. Hata nikikwambia hai na mimi unijibu hai. Nililijua hilo maana umezunguka, umeishia hapo hapo. Haya, ushanipa namba. Unafuga lasi tu, hela zipo. Mkono mtupu wa ulambwe, toa hela, kila kitu kiende sawa. Wewe usijali, kikubwa wewe ni cheki tu.
mtoto wallahi napata uchungu. Unanijua kwani? Hapana, sikufahamu, ila usidharau wito wa mtu sababu huwezi jua nini nataka kukwambia. Unakuwa na shida gani? Hicho ndio kitu ambacho nataka ujue. Hivi unatoka nani? Mimi naitwa Machadati. Unaishi maeneo gani? Wewe kaka. Samahani, naona kama unanisumbua, unanichelewesha na safari zangu. Wewe unashinda hata kusikiza nini nitakwambia. Dada. Mjomba vipi, nyumbani wazima? Wazima. Umemwacha vizuri dada kule? Nimemwacha ndio. Yuko poa? Yuko poa. I said tunashukuru bwana umekuja anko wangu maana huko ndani tulikuwa tumepoa. Au unasemaje ndugu yangu? Acha mwanangu hapo ndani. Sisi hata kumtuma maji atakuwepo. Oa. Yaani ilikuwa mpaka tukitaka kwenda sokoni tu uje hao. Umeona? Sema hata kumwagiza tu vitu vidogo vidogo hivi. Atatumwa huyu mpaka atachoka. Lakini anko vipi bwana? Naona dini kaa anko, unaonekana umesoma chuo sana Eti vipi lakini umeshia sura ngapi sasa hivi? Sasa hivi niko mstaafu. Uko mstaafu? Hongera sana anko wangu bwana, hongera sana ise. Sema na zawadi yako juu. Na zawadi yako. Karibu sana bwana anko wangu. Karibu sana sana sana. Vipi lakini wewe unaonaje ise? Bwana ujua huyo dogo bwana ni mzuri. Kwanza kama hivyo nini mambo ya dini. Unajua mtoto akikulia katika dini bwana, unajua hata uko mbeleni aje kuja kuwa msumbufu. Unajua namjua sister, tunamjua sister mambo yake. Sister alikuwa akufanya hivi sana. Japokuwa na huyu kidogo nje lakini dini bwana sasa si sister naye alikomaga wapi. Sasa sio tena mambo yake, ndio maana akaja kulipata hili toto. Lakini sio mbaya mwanangu. Mimi najua sababu dogo yupo nani yanko masiala kinao kule. Usiwaze wala nini. Sasa wewe ndio inabidi uishike dini sasa. Usiwe kama mamako. Unajua mamako kidogo hata mzee kamsumbua hapo katikati, lakini wewe mimi najua umeshika dini huko kwenye level ya nini? Mstaafu. Hapo sawa. Sasa pambana. Sisi bana kiufupi kwamba kidogo sisi hatujasoma bana. Kwa hiyo tutatuvumilia tu kama mambo yatakuwa yanitokeza. Sisi wengine bwana kuswali kiukweli sijui inshallah. Mungu akijalia basi tutaswali au sio wangu? Bana lakini mimi nakwambia kwamba karibu sana. Hapa umefika jisikie huru. Hapa upo kwa anko zako. Najua anko ni mama. Kwa sisi tuchukulie kama mama yako. Ila sasa sasa anko ni yaani tuchukulie kama mama yako. Ila sio mama yako. Tuchukulie kama kama. Sawa? Ila sisi sio mama yako. Kama ke baba. Wewe sisi kama mama. Sio wake wa baba yako, alafu wewe unazingua ujue. Sio vizuri.
Alafu sasa kingine Kodi, hata mambo yetu yale ya mziki ngoma humu ndani itaendelea kula ngoma kama kawaida. Humu kawaida. Sio anko tunakula ngoma ona kuja kunistopisha mara lazima sio naenda kuswali. Humu ndani ngoma kama kawaida. Tunakula ngoma kwa watu ubwabwa. Mtoto, tuwe tu kweli ndani kutachangamka. Yaani kidogo kuna ka challenge na kaona hapa mtoto bwana anatufaa sana. Sema dada bwana ile wazo wa kusema kwamba aje huku kidogo atutembelee. Mimi bwana lile wazo nimelipenda. Limekaa unyama. Na ndio maana mimi nikasema hii tufanye haraka sana tumtumie na huyu. Kwa sababu tusingemtumia huyu tungeendelea hivi aise ndani kugumu. Ingekuwa changamoto. Hebu imagine tumetoka kazini tumefika nyumba imepoa. Hakuna hata mtu unakuta sometime labda anapita pita hamna. Na wewe ndio hivyo shemeji utaki kumleta. Sema nikwambie kitu. Tuna enjoy sana. Sema hapo. Kaente maji ya kunywa kwanza. Mzee bwana kachoka bwana huyo. Acha bwana. Mzee, hadi picha unalianzisha hapa. Bwana huyo kachoka. Tumepata sasa unafikiri fanyaje? Bwana mwache bwana pumzike kidogo bwana. Mjomba simama. Unaweza ukaacha kumtii mama? Hapana, sasa kumtii. Je, dini inasemaje? Tumtii tuwatii wazazi wetu. Asante. Basi kalete maji. Asante, nenda kalete maji. Asante baba. Njoo. Kaa hapa. Umesema nani? Sawa mjomba. Alafu wewe mpaka umeanza kuzingua mapema. Mwambie mwanao. Nenda kate maji huko. Sisi wengine tukibadilika ni wabaya. Yes, mmesema mama zangu. Basi. Mtoto vipi tena mtoto? Hapo mdogo. Mbona kama unasema dini mwanangu afu kama ameanza kuvunjia heshima mapema. Sasa hapa kitu utaishi naye kweli? Kikweli kitu anachokiwaza. Mtoto anahitaji discipline. Yaani sije kafika siku anakuja hapa shemeji akakuaibisha ujue. Mdogo bwana anaweza Hebu tuangalie kwa upande wa pili unajua. Au unalionaje hili ndio? Hilo mwanangu ndio uliongea wewe zuri. Yaani hapa hata shemeji yako akija sio nimpitishe mlango ule kule. Kipenzi. Anko kipenzi. Wewe. Sasa nimekuja tena kipenzi. Sasa anko kipenzi. Kwani kuna shida gani? Ongea na mwanao. Vipi kipenzi hataki? Mimi sio kipenzi. Anko wangu mpendwa jamani, Mpendwa wangu wewe anko. Vipi? Sio anko wangu. Ngoja ninywe maji. Sisi nikapaliwa na haya maji sasa. Usikate tamaa wewe, songa mbele. Kama ni mkulima shika jembe, nenda shambani. Usikubali mwana kuishi kinyonge. Kazi ni nyingi, wewe pambana, tafuta kazi.
Kuna muda unapiga moyo konde unakataa, unachoka kuwa mnyonge unaibeba silaha. Muda wa mapinduzi ndo maamuzi sahihi, maana naweza huu muda kuwezeshwa na mi. Yeah, nafanya risk harakati nipate riziki, maana maisha mitakati ya jana urafiki. Nauliza vipi takopoa na wengi wanaboa, wanataka nidondoke na mguu na nyanyua. Nipe kipaza niseme kinachohitajika, maana maisha bila kukaza tamaa ndo inakatika. Bado nanyoosha say never give up, be humble my brother, hey just wake up. Niko mtani leo nafanya vile napaswa, vile nataka, maana maisha magumu ile aswa. Usikate tamaa wewe, songa mbele. Kama ni mkulima shika jembe naenda shambani. Usikubali mwana kuishi kinyonge. Kazi ni nyingi, wewe pambana tafuta kazi. Kumbuka hii ndo dunia, binadamu hawana wema, takitenda jema watalipa ubaya. Ukipata wanachukia, ukikosa wanafurahia. Japo kidogo nachopata, ila wanatamani kukinyakua. Wanamiliki magari waikanda mbele, wani maskini wao matajiri. Ulikuwa naomba kazi hapa mwanangu nipige. Yaani wanaomba wewe ndio unaomba kazi. Mimi hapa ndugu yangu. Sababu mtu mwenyewe kama teketeke ni mwanangu, utaweza kazi kweli? Hata sema nini mwanangu? Hapa kuhusu kazi nitakudanganya. Yaani hapa haina hata haja ya wewe ufike mpaka kwa bosi hapa. Unaona mwanangu, kuna mwanangu pale kaja. Yaani design kama hapa pashaja. Alafu mtu mwenyewe hata nikikuangalia nikisema nikufosia mazingira ya kazi naona kabisa utazingua. Unajua hizi kazi na watu weupe hizi mieyusho mwanangu. Hamna mwanangu, sura sio roho. Hamna, yani mimi kwa jinsi ninavyokuona. Kwanza sio mtoto wa Tanga. Hamna, mimi mwenyeji hapa. Sema mimi kitambo tu naondoka, lakini mimi mzaliwa kabisa hapa. Sasa mwanangu, wewe fanya hivi, siku nyingine mwanangu. Wewe siku nyingine nini kitokea umepita mazingira haya unaweza pia ukaja. Kwa leo hapa. Basi baridi mwanangu, ila ndo hivyo. Haina noma. Wewe mwanangu usijali, siku nyingine nini unaweza ukapita maeneo haya ukaja ukatesti zari, unaweza ukatoboa mwanangu. Lakini kazi yenyewe kama ningekubaliwa kweli ningeiweza. Watu wenyewe wanakimbia vile. Ukibwa hata mimi kweli. Kisha zoea mjini kula kwa akili, nguvu kidogo. Ila sio mbaya kwa sababu ni Mungu mwanaume. Naamini nitaweza. Na nitaforce mpaka Kuna muda unapiga moyo konde unakataa, unachoka kuwa mnyonge unaibeba silaha. Muda wa mapinduzi ndo maamuzi sahihi, maana naweza huu muda kuwezeshwa na mi. Yeah, nafanya risk harakati nipate riziki, maana maisha mitakati ya jana urafiki. Nauliza vipi takopoa na wengi wanaboa, wanataka nidondoke na mguu na nyanyua. Nipe kipaza niseme kinachohitajika, maana maisha bila kukaza tamaa ndo inakatika. Bado nanyoosha say never give up, be humble my brother, hey just wake up. Niko mtani leo nafanya vile napaswa, vile nataka, maana maisha magumu ile aswa. Usikate tamaa wewe, songa mbele. Kama ni mkulima shika jembe naenda shambani. Usikubali mwana kuishi kinyonge. Kazi ni nyingi, wewe pambana tafuta kazi. Dada mzuri, mambo. Kumbuka Nzuri kinoma.
kusoma, yani toka unatoka kule na kusoma. Mtoto maraika au yani hilo kara hiyo. Aisemi nichanganya kinoma yani. Wenyewe na mwoga wangu. Yaani umeona mtu mara moja tu tayari na moyo ushadunda. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Kwa nini? Wewe ni zaidi ya nuru. Hata ukiwa mbali, sidhani kama kuna mwanaume aliyokamilika atashindwa kuapproach. Wewe ni mzuri sana. Unajua ni kwa nini? Una vitu vyangu aisee. Kwa nini umesimamishia nini hapa sikuelewi? Umetamani. Nasema mtoto ni mzuri. Mbona una vitu vyangu? Yani mtoto kwanza umeumbwa, ukaumbika. Yani natural kara. Aisee, yani una vitu vingi. Yani naamini wewe nikikupata utaenjoy sana aisee. Nenda kwenye point. Kimoja tu, amini kwamba nakupenda. Na naomba uzingatie hili. Naomba niangalie. Naomba uzingatie hili. Moyo wangu tayari haujiwezi kwako. Ila tu unahitaji furaha. Sitaji siku uje unilize ambako taumia, kitakuwa ni kilio changu kikubwa sana cha moyo. Sitaki itokee hivyo, sawa? Unajua mimi mke wa mtu unaponisimamisha hapo kaanza kunishikashika na kunizungusha nini sasa? Mke wa mtu wapi bana? Mke wa mtu tapete una uchumba. Mimi nitakutia pete kwenye kidole hapa. Nitakutia pete afu ndakutia. Mke wa mtu, nakutia pete afu nakutia ndani. I say. Wewe. I love you. Nakupenda sana I say. Wanaume waongo. Mimi sasa hivi siamini mwanaume. Kwa hata kama ufanyije siwezi kuamini. Unaitwa nani kwanza jina lako? Unajua paka nimechanganyikiwa. Sijui hata jina lako kiukweli. Yaani first time nakutana na wewe, mtoto mzuri. Hata jina pia nimesahau kuuliza. Na hisi jina lako litendana na urembo wako, si ndio? Kwambie kaka. Ndio. Usitake kunidanganya kwamba unanipenda. Sema umenitamani. Maana nishakutana na wengi wakaniumiza. Kwa hiyo ukianza kusema unanipenda, siwezi kuamini kabisa. Nisikilize. Hao waliokuumiza ni hao, lakini mimi Dazna naahidi kukupa furaha. Hebu tulia na mimi basi, mtoto mzuri kama wewe, Hebu kuwa na mimi bana. Hebu niambie basi unaitwa nani? Naitwa Chimami. Chimami. Wow. Nice name. Na nilijua kabisa hata jina lako ni zuri kama ulivyokuwa mrembo mwenyewe. Binti mzuri sana ise. Na nikwambie kitu. Niko na sehemu naelekea. Kwa of course natamani unisaidia namba yako ya simu ili baadaye nikitue nikucheki, sawa? Please lakini. Hebu tia namba kwanza. Weka namba bana, mtoto mzuri. Vipi tena? Ila mimi mke wa mtu. Achana mambo ya mke wa mtu. Yaani achana mambo ya mke wa mtu. Mwenyewe pia naweza nikasema kwamba mimi mwenyewe ni mume wa mtu mtarajiwa. Alafu mtarajiwa mwenyewe ni nani? Ni wewe mwenyewe. Na kupromise kwangu ni furaha. Kopa mwanzo mwisho. Ndugu yangu yaacha tu. Maisha ni makibuli sana. Tena maisha ni magumu. Unaona mimi ndugu yangu, kila nikitafuta kazi nakosa. Yaani kuna muda mwingine mpaka najiuliza, huyo jini kama ni jini Kiislamu na aliyeniloga. Ndugu yangu amekufa. Kabla usiseme hivyo, yaani maisha inataka kazi sana, kupambana yani. Unajua unaweza ukapambana afu kama unapambania. Ndio hivyo. Alafu kajisi maisha, unaweza ukawa unatafuta maisha, alafu maisha yenyewe akawa pia yanakutafuta wewe yani. Kwa hiyo mkao mnabaki mnatafutana, kwa hiyo mnakwepana. Naam. Ndio mfumo wa maisha jinsi hivi. Lakini ndio hivyo, naomba tusife moyo. Kingine ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Muda mwingine tunatafuta tumuombe Mungu. Tunajua tu. Shaomba sana dua. Shaomba sana. Labda kama hazifiki na kama zinachelewa. Basi. Yaani sisi tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Hivyo sisi na sisi atatufungulia milango. Tutaona njia yani, tutapata kufungulia njia tutaiona. Tuzidi kupambana kumwomba Mwenyezi Mungu. Basi acha tuishi kwa amani.